nimekuta kibango hapo nje kwamba wewe unaweza kuwa masimba. Wewe sema gani ambao unawazungumzia? Simba vampire. Kosa la kwanza walifanya kujiita vampire. Alafu kosa la pili walifanya kuchukua madada zetu wote kana kwa pale kupeleka Ulaya. Alafu wanasema kabisa kwamba sisi tunajenga majungu. Wakati sisi kana kwa pale tuna majumba kibaya kwa sababu tumejenga sisi. Nimekuelewa kwa makini. Lakini nabidi ufuate masharti. Sasa namba moja. Ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10 inabidi uende Mwanza. Ukali mwogo samake. Shati namba mbili. Kila asubuhi inabidi ule mayai saba visa. Shati namba tatu la mwisho inabidi uende kwa simba ukamkate kucha miguuni. Ah, hapana, mimi siwezi. Ake Mungu mleko mimi. Kama wewe toka. Wewe mwao ni. Ucheza uitaja sina. Mara nakula misa modeto. Atisepenga kaja mageto. Ile mradi sari ya pate.